gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo kwa siku nyingine nzuri kabisa. Sauti unayoisikia ni Simon Mzwanda Kiunguruma kutoka katika studios za Tan African TV. Miongoni mwa habari tulizokusanyia leo ni pamoja na ugeni uliodhuru katika taifa la Tanzania, ni waziri wa mambo ya nje ya China. Lakini baada ya hapo tutakwenda kuangazia vurugu zilizotokea na kuitikisa Marekani na kuiondolea sifa mashuhuri kabisa ni kama baba wa demokrasia ulimwenguni. Basi moja kwa moja tuanzie kule katika taifa la Marekani tuone yaliyojiri. Vurugu kubwa zilizoibuka katika jiji la Washington nchini Marekani, ndani ya jengo la Senate, ambapo baadhi ya wafuasi wanaounga mkono Donald Trump walionekana kujawa na hasira, hasa baada ya mambo kwenda ndivyo sivyo, na hatimaye walifanya vurugu hizo na kufanya uharibifu mkubwa zaidi. Na katika vurugu hizo mtu mmoja anasadikiwa kupoteza maisha baada ya kupata ama kushambuliwa na polisi. Baadhi ya mataifa yametoa matamko ya kipinga tukio hilo ama vurugu hizo ambazo zimeendelea kushika kasi katika jiji la Washington. Moja taifa hilo ni pamoja na Canada, ambapo wameeleza wazi kuto kufurahishwa na kile kilichotokea katika taifa la Marekani. Wakati hayo yakiendelea, bunge la Marekani pia limemuidhinisha ndugu Joe Biden kuwa ndio rais mteuli wa Marekani, hasa baada ya kupata kura zaidi ya 280. Picha za tukio zinazoonekana pichani ni picha ambazo zimepigwa ndani ya jengo la Senate, ambapo baada ya waandamanaji hao kuzidi nguvu askari na kuingia katika jengo hilo, kama mnavyoweza kuona askari huyu akijaribu kutimua mbio na kujaribu kujinusuru ama kunusuru maisha yake. Hebu nikupeleke moja kwa moja uweze kuona picha hizo na kusikia kile kilichokuwa kikiendelea. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, waziri wa mambo ya nje ya nchi ya China alipodhuru katika taifa la Tanzania. Mimi nikuchukue nikupeleke moja kwa moja kule eneo la Chato. Ndege hiyo inayoonekana pichani ikitua katika ardhi ama kutembea katika ardhi ya Tanzania katika eneo la Chato, ambapo ndani ya ndege hiyo imembeba waziri wa mambo ya nje wa nchi ya China. Miongoni mwa mambo atakayoyafanya akiwepo katika ziara yake hii ya siku kadhaa katika taifa la Tanzania ni pamoja na uzinduzi wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi ya NIVETA kilichoko Chato, lakini pia moja kwa moja atakwenda kushuhudia ama kushiriki katika utiaji wa sahihi wa makubaliano ya ujengwaji wa reli katika taifa hili la Tanzania. Lakini haya yote yanafuatia kutokana na ushirikiano mzuri uliokuwepo kati ya Tanzania na Kenya, na hasa baada ya makampuni makubwa mawili kutoka nchini China kushinda tenda ya kutengeneza mradi huu mkubwa wa reli nchini Tanzania. Pamoja na makampuni haya makubwa kutoka China kuchukua mradi huu ama kushinda tenda hiyo, ni wazi kwamba ifahamike fedha zote zinazotolewa katika mradi huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni fedha za walipa kodi wa Tanzania. Hakuna hata senti tano ya muhisani, jambo ambalo limekuwa ni historia katika taifa la Tanzania na mfano wa kuigwa katika bara la Afrika. Basi kama ambavyo mnaendelea kuona, ndugu Paramagamba Kabudi huyu mwenyeji ambaye anampokea waziri wa mambo ya nje kutokea kule nchini China, ambapo alipodhuru katika taifa la Tanzania leo hii siku ya tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Basi moja kwa moja tukitokea hapa Chato, hebu sasa na tuelekee kule jijini Copenhagen nchini Denmark, ambako mwenzetu Ange Nyalusi yeye amejiandaa kusoma maoni ya watazamaji wetu na wanaotufuatilia. Moja kwa moja kwako Ange Nyalusi. Asante sana ndugu Simon Mzwanda. Moja kwa moja tunakwenda kwa maoni yake Frederick Philbert, yeye anasema
chaneli bora kabisa. Hongera sana Simon Mzuanda kwa kutuelimisha, na elimu unayotupa ni kubwa mno. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mtoa maoni mwingine anaitwa Nuhu Kilimanjaro, yeye amekuja na maswali. Ameuliza, Mzuanda, kweli kabisa unasema unaamini kuwa ugonjwa wa corona haupo? Ni ugonjwa wa kutungwa na sisi wengine tunadanganywa? Umeshasikia neno la Kiingereza linaitwa conspiracy theory? Hebu jaribu kupanua wigo wako wa utafiti, usiegemee upande mmoja wa utafiti wako. Na ameendelea kusema kuwa, mimi nililazwa mwezi mzima kwa msaada wa mashine za kupumua kwa sababu ya corona huku niliko. Hayo ni maswali ambayo yameulizwa na ndugu Nuhu Kilimanjaro, na Tana Afrika imeweza kumjibu kwa kusema, kuna point umemisi mkuu. Hatusemi kuwa hakuna tatizo, hapana. Tatizo lipo kwao, ila pia si kwa ukubwa ambao wao wanaaminisha watu. Wakati wanaelezea, wajue kutofautisha kati ya matatizo yao na matatizo ya dunia. COVID-19 ipo kwao, na hili ni janga lao. Wanakosea pale wanapolalisha kuwa ni la dunia. Jaribu kuangalia pia upande huo. Kwa mfano, magonjwa ya Ebola, magonjwa ya ukimwi. Ukiangalia Afrika ndio wamekuwa victim wakubwa wa majanga haya, na ni mambo ambayo wao walikuwa wameyaunda kama walivyounda COVID-19. Si kwamba Tana Afrika ipo upande mmoja wa habari. Hapana, taarifa zinazotolewa na vyombo vya habari, mfano BBC, VOA na DW, haziko sahihi au sio zote zina ukweli.